Mama. Oh. Nipatie mafuta ya mgando ya kupaka. Nipatie na dawa ya heat ya Bhopal za Zanzibar za kulia mbuzi. Za Bhopal Enterprises ambazo sio fake zile zote. Alafu nipatie mkate. Nipatie sigara sports pakiti moja. Sawa, kingine. Abinge basi TV. Gracias, mamá. Pesa. ¿Qué Babu. No. No, no, como chucho, ya se mía. No, no, como pide Babu. ¿Engine? ¿Santi, mamá? ¿Caripchera? ¿Tabuya? ¿Taruli? Cuida, vamos. Oye, un bebé. Ah. Oye, un bebé. Ah, santi, za saizi? Ndiyo, shikamoo. Mzima? Mzima, karibu. Ah, santi. Ah, leo sijasikia kuingia ndani. Naomba uletee daftari ya mahesabu. Ah.
Naona vitu vimepungua pungua sana. Havijapungua sana. Yes, I will. Yeah, the lady, sir. What is it? Kutoka laki nne na nusu. Mpaka elfu hamsini. Alafu anambia iko sawa. Bosi, sasa hivi hapa biashara imekuwa ngumu tofauti na mara kwanza. Uwezi kuniambia biashara ilikuwa ngumu wakati vitu vinatoka. Kila kitu kimeshaisha pale. Alafu anambia biashara ngumu. Yaani kutoka laki nne na nusu mpaka shilingi elfu hamsini kwa siku. Uliona wapi? Inawezekana wapi? Naomba uniambie pesa ulikoiweka. Sababu vitu vimeisha lakini pesa hakuna. Yaani watu wa mtaa sasa hivi wanakopa. Kwa nini ukopeshe? Na nani alikwambia ukopeshe? Hii biashara ni ya kwangu, sio ya kwako. Kwa nini ukopeshe biashara? Nani alikupa idhini ya kukopesha biashara? Mambo ni sawa mshamba, itajibu. Nikuseme mara ngapi? Na hii ni mara ngapi ndio wako nisamehe? Hii mara mwisho itajibu. Sikiza nikwambie. Vitu unauza lakini pesa haionekani. Lakini mwanzo ulikuwa unauza na pesa ilikuwa inapatikana. Nadhani sasa hivi kuna mchezo mchafu umeuanza. Sasa basi, kwa sababu umeshaomba msamaha, nitakusamehe. Ila ukirudia tena, sitokufukuza kazi, nitakufunga. Alafu wazazi wako watakuja kunitafuta. Dada,
Unikome na kila napoenda yani tusijuane. Sora ndo na mtaani unajide kama unanijua sawa. Tena mimi sio kabisa yani wazoea hao wao mimi sitaki. Na unikome muone vile. Emmy wewe usinizoe na lasi wewe ukiniona ukinijue. Shenzi na ole wako. Kuna masiku katika masiku yaliyokuwa hapa duniani huyo kulinisai alipishana ile muki ile mukaule na ile mukongwe ile mugogo mkubwa tawile kwa kuwa walipishana makauli maneno yao yalikuwa yale mabaya mwanadamu yule baada ya kutukia akaamua kufanya majambo mabaya katika shahiri mwanadamu huyo kulinisai huyo matatizo haya yamemkuta katika ile mtaa yenu katika ile mabandari yenu mlioweka nyinyi makazi kuna ile mkongwe ile mgogo kubwa ile mfupi ile mpumo pa kidogo yule mwanadamu ndio haya yote amekusha yafanya yule kenyebele lakini nyinyi vinyebele wangu mimi sawa wanadamu naomba niwaambie majambo haya yule mwanadamu akuzamilia haya tu alikuwa amezamilia yule mwanadamu akutu kabisa na ile umauti chonde dokta chonde mke wangu mimi nampenda mke wangu bwana asifikwe na umauti huyu chonde lakini wanadamu naomba niwaambieni ile majambo mamoja mwanadamu nyenye fanzeni msafara wanadamu mimi maalim kibembege sishindwani na kitu na tawile nyenye wanadamu nyenye vinyebele fanzeni msafara mimi nitajua nini kifanyike tawile lakini nyinyi kabla hamjafanya ule msafara kurudi katika ile mbandali yenu ile mkazi yenu wewe kulinjali wewe lejali wewe gogo wewe lejali toka hapa nenda katika ile mbandali ya ile mgogo mkubwa nenda kaweke ile magoti yako mawili ina maana kumtaka radhi yule mgogo mkubwa tawile dogo tawile atakata kuambia mwanadamu fanza kile nitafanza atakuwa mwenye kutuliza ile mujazibu yake ndio sisi uwezo wetu tutaweza kufanya tawile dogo tuko pamoja mwanadamu tuko pamoja mnaweza mkafanza msafara mnaweza mkafanza msafara unamwangalia nani punguzaga mdomo na wewe umoga mvumbie mjinga wala jini anajua umoga mvumbie mjinga wala
Katupele. Niambie shoga yangu. Poa mzima? Mimi mzima, si wewe. Wapi tu wapi? Eh, shoga yangu natoka kununua chapati kama unavyojua. Sasa si asubuhi. Wewe naye kwa chapati umejili. Niambie. Poa, hakuna vitu vingine kwetu mzangu. Najua, vipi? Poa. Ubuyu ukwaju na kujua kama kawaida, vipi? Eh, yani kwa leo sina. Yani hata sijui nianze wapi niache wapi. Yule mwarabu wa mtaani nani? Kasimu huyo huyo. Ehe, kusimama poa mzima mzima kaanza forojo anti na kupenda kimeda kimerudi. Acha michambe. Chamba nyambua nyambua juu mpaka chini. Sijamaliza kitu. Nimefanyaje vizuri kumchamba? Simpenda dibasi. Umeanza. Sikiza nikwambie. Nipe wewe shoga yangu. Nakupa ushauri wa bure. Yaani sitaki hata sentano yako. Yule kaka namfahamu vilivyo. Tena namfahamu hasa. Umeelewa mm-hmm. Yaani mpaka sasa hivi watu ambao unawafahamu walikuwa na mahusiano naye wamekufa sio chini ya watu watano baba. Wewe yatupele wewe. Ndio nakwambia mimi. Unajua dhambi kumdhania mtu, limuona na muua mtu. Mimi ndio nakwambia shoga yangu. Ndio namjua hapa mtaani wewe uendage kwenye misiba. Kwenye misiba ndio umbea mwingi unapatikana. Ona sasa mlipokuwa mna akili mpaka misibani umbea wanake punguzeni. Sio issue ya mjini. Sasa hivi maisha tafuteni maisha. Yenye mmekaa asubuhi jioni umbea. Asubuhi jioni umbea. Lo. Umeanza, unamtaka niambie mapema, sitaki kugombana na wewe kisa mwanaume sitaki, mwanaume mwenyewe yule mbwa wako kwa mtaani, nani? Au ule uarabu ushakuzuzua, sema mapema shoga yangu. Sitaki, niambie kabisa, usiniangalie muone ile mijicho yake. Ushaniboa kwanza sasa hivi, nenda zako mimi. Mimi ni mtaki Kasim. Wewe ndio. Nenda zako mimi. Nifishe miovya, nenda kafeni. Hey, dada, nambi. Wacha wewe. Dada, unasema kweli? Na kuaminia dada angu. Yani na kuaminia vizuri sana. Yani nashukuru, kwanza nashukuru kwa mimi nakuja huko tutaongea. Yani umenitafutia chumba. Sasa sikiliza, fanya hivi. Mimi nakuja, nakuja tutaongea vizuri. Nakuja, niko njiani nakuja. Haya, una tatizo. Wewe nakuwa bado chumba kwa sasa. Kama ninakuta mlango usitoke. Kuna chelewa bwana. Wewe tunamjua yule. Ataondoka. Kutoka muda huo tunakwambia kikije tu tunaondoka. Kwa kujilemba kwanza kiole kisima chako. Babu wewe. Tuondoke bwana. Hebu ndege mtoka chelewa. Haya tunatoka. Jamani pia atakusema kwamba unaenda sehemu fulani basi uondoke zako mchafu. Kwa kujilemba tunakwambia nini? Yaani kuuliza nenda sehemu fulani basi nende na hata Milazo nono ke mchafu. Aitoke hiyo ndugu yangu. Huko tunaweza tukasema kuzuri au si kuzuri baba. Maana sisi maisha yetu kule mabaya. Sehemu tunaishi kule kubaya kabisa. Kulala usingizi, hatulali usingizi mzuri. Kila siku mambo majabu ajabu yanatokea. Na mimi hapa ninajiuliza mganga kifo cha mtoto wangu sikielewi hata kidogo. Yaani mwanangu amekufa kimaajabu sielewi hata kidogo. Hivi leo mpaka tumefika hapa ujue matatizo yetu yamekuwa makubwa. Unaishi maeneo gani? Tunakoishi huku. Una hii njia hii tunaopita hii. Kwa pale mbele pale kuna mfereji hivi mkubwa mkubwa hivi. Kwa hiyo mfereji ule ukishotambuka tu basi hizi nyumba za hapa ndio mitaa ile tunakokaa. Kwa mzee Musa. Ehe, kule kule. Kwa mzee Musa. Dopole. Asante sana. Sawa, lakini naomba niombe ni kitu kimoja. Imani yenu imesema kwamba mnakuja kwa mganga lakini mimi si mganga. Mganga ni Mwenyezi Mungu. Sawa. Pamoja? Haya. Nitawaita maalim zangu. Atakuja maalim wangu mmoja kati ya wale maalim zangu. Ataongea na imani atajua nini kifanyike, nini chanzo, nini tatizo.
mimi suluhisho la sisi sawa sawa sawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. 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 Mganga hivi kule tunakokaa kule sisi kule tuna matatizo makubwa. Tuna matatizo makubwa sana mganga kule. Usiku hatulali usingizi. Mambo ya majabu ajabu mengi. Yani sisi kule tumekuwa ovyo kabisa. Na hivi mimi ninajiuliza mganga mwanangu hata jinsi alivyokufa kufa sielewi. Mwanadamu naomba wanadamu niwaambie elimu jambo moja. Wanadamu katika elimu bandari yenu ama katika elimu taa yenu kuna ile mambo ya sihiri. Mnaelewa sihiri wanadamu? Wanadamu kuna ile mambo ya kichawi. Kuna ile mambo ya kichawi, kuna ile mambo ya maepe. Wanadamu katika ile makazi yenu, ile mkitongoji yenu wanadamu. Hata wao wanadamu. Mwanadamu una matatizo. Kuna muda mwanadamu ukilala, ukiamka unahisi kuna makitu inakuwa kama ina. Sawa sawa kabisa. Inakuwa mganga sawa sawa. Yaani hivyo hivyo mganga. Sawa kabisa mganga tawile. Sio wewe tu. Hata wewe mwanadamu kuna muda unajikuta ile mapumzi yako inakuwa yenye kusuasua mwanadamu ile mapumzi yako na yeye. Kweli kabisa. Kuniva? Kuiva. Kuiva? Kuiva. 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 Lakini wanadamu, naomba niwaambie kitu kimoja. Wanadamu, kila ile malefu inakuwa ina mwisho. Wanadamu. Lakini wanadamu, sihiri kubwa hata wewe ile mtoto yako, yeah? Ile mtoto yako mwanadamu. Ile kufa mwanadamu katika ile mazingira kutanisha. Sawa sawa. Ile mtoto yako si inakuwa ile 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 nisa. Ile ile mwanamke mwanadamu. Ile mwanadamu yule anayesababisha hii mushkeri hii mambo yanakuwa yako mzeni yuko mwanadamu katika ile makazi yenu mwanadamu katika ile mkitongoji yenu. Mganga, sisi utatusaidiaje? Kuna ile mkongwe. Ni ile mfupi. Ile ina nywele fulani ile ina mimi alafu ni nyeupe ile mfupi ile mkongwe ni mkongwe. Wanadamu yule yule mkongwe ndio yule anayesababisha matatizo mwanadamu. Hakuna mwingine hata kama wapo wanaongozwa na ile mkongwe mwanadamu. Ile ni mtu ambaye imeleta sihiri mbaya sana mwanadamu. Lakini wanadamu ningependa ama naomba niwaambie majambo mwanadamu. Mwanadamu narudia tena kila chenye mwanzo kina mwisho. Mwanadamu kama yeye aliweza kuanza basi mwanadamu ile mwisho wake imefika. Tutashukuru. Tutashukuru sana mwanadamu. Mwanadamu mimi nafanza msafara mwanadamu. Nikishafanza msafara mwanadamu leo ni masiku gani leo? Ijumaa leo. Majumaa inakuwa si siku mzaini. Kwa kuwa mwanadamu jambo hili ni jambo baya, jambo la shari lazima ifanyike katika siku mbaya, siku ya shahari ni siku ya majumaine. Siku ya majumaine ni siku mbaya, ni siku ya shari mwanadamu. Kwa wanadamu mwenye shari mimi nafanza msafara wanadamu. Lakini usiku wa leo nitakuja nitazungumza na kiti.
alafu nitamwambia nini kifanyike, nini kisifanyike, nini chanzo na nini kitakuwa ni mwisho wake. Wakaka sawa, tunashukuru kuniva chekuiva wanadamu. Ile mkicha kija mwambie mahali mkashika sherehe kuja, alizungumza alisema mbona siku ya leo atakuja, atasema nini kifanyike, atakwambia nini ufanze. Sawa na mwe sawa. Nimesahau kabisa hata kushika ile pochi na hiyo. Tunataka sisi tutafanyaje? Basi na bidii twende siku nyingine tukija tutampa. Eh? Na tuelewesha vizuri. Na nazani mwalimu amefika. Eh, umezungumza naye? Ndio, mwalimu amesema, mwalimu akashikashika sema hivi. Kwamba kwetu kule kuna matatizo makubwa. Na alafu kuna uchawi, si ndio hivyo wazangu wakasema? Kuna uchawi, kuna mzee mmoja hivi, mfupi mfupi ana maemvi hivi. Kimi. Kwamba alisema baadaye ndio hivyo. Alisema leo Ijumaa sio siku nzuri, siku nzuri Jumanne. Basi mama zangu na dada zangu, mimi nadhani kila kitu kitakwenda sawa. Sawa. Hakuna kitu ambacho kitaweza kubadilika. Sawa. Sawa eh? Poleni sana kwa matatizo. Mimi niko naomba miache. Subiri akishafika. Nitajua nitazungumza naye vipi. Ni maana kila kitu kitakuwa sawa. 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 Tunashukuru sana. Asante. Karibuni sana. Asante. Kwa nini kwa matizo? Haa, ya, kashu. Najua, unanifurahisha sana. Kutoka ni mkukua na wewe, nahisi furaha sana. Kwa nini? Haa, jinsi navokuwa na wewe. Yani, nahisi furaha sana. Yani, tina mshukuru sana dada yako. Kwa sababu ni, kuna mambo fulani kanielezea kuhusu wewe nini, na mimi hapa nimemwelezea kwangu ni mbaya. Basi hivyo, nisingekuwa hapa sasa hivi. Mimi kiukweli namwamini sana dada, sababu yeye ndio kusababisha maneno yote ambayo nilikukupa wewe hapo mpaka nimekupata. Kote tutachane nayo. Unaona nimejifunga kila ndo. Yeah. Nimepona. Hapo mwenye mwenza. Ina la. Sikiliza nikwambie. Usijali. Sawa? Wewe si upo. Kuhusu swala zima la hela, usio na wasiwasi. Nisi na wasiwasi, njoo wa mwini. Usio upo bado, mimi nitakupa. Kana ukienda kuolewa pale mtu anakufa. Mtu akienda kuolewa pale anakufa. Najua mimi sijui, sijui. Sijui hata niongee nini. Sababu sijui hata nifanye nini kikweli. Sio kawaida. Tutakuwa mtatu.
salamu. Tuki chekea hii, tutatiwa ila. Tena nakwambia kabisa tutatiwa ila. Tutatiwa ila. Unakuwa bali mtu anakufa. Nakwambia. Mimi sikuelewi. Nini? Kwa mtaalamu, hali imekuwa mbaya. Mimi nimekaa leo pale msibani. Unajua nimeuliza maswali mengi. Mtoto wa watu wa mara kwanza amekufa. Huyu mtoto wa watu wa mara ya pili. Hamna cha lakini. Hakuna cha lakini. Huko unapofika mimi sijui kama nitaweza kukubaliana na wewe. Kwa hiyo unataka uwekee historia au tuwekee historia, si ndio? Dada na umeshaanza. Siendi mimi kwa mganga. Utakwenda. Umemaliza na usiende. Usiende kwani si mwenyewe ndio utaambiwa uchuru? Nani utaambiwa mwanamume mzuri? Mwanamume umelelewa kwani umeleleka, lakini uko wanawake wanakufa, si mwenyewe ndio utaonekana mchuro na mchimbi, utajijua mwenyewe. Mimi nakwambia tuende nikupeleke mdogo wangu, tukajue tatizo liko wapi. Uona naambia siendi na usiende. Kwani mimi ndio ninayeo? Si unaoa mwenyewe? Aka, una wazimu. Wewe, mimi kwangu ndoa mwanangu huniambii. Utaki twende, nimechoka kwenda msibani, naona aibu. Ndio huyu dadake bwana harusi, ndio huyu. Ndio huyu. Aka, kwetu sina asili ya uchawi. Ah. Utaki kwenda utaoa mwenyewe utakapotaka kuoa. Usinihusishe. Ndio hivyo nilikwambia. Wewe inabidi ufanye mchakato, kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea. Sio tunakaa hapo ndani. Usitoke nje ya mada. Hebu tulizungumzie kwanza tulimalize. Sawa? Kwa sababu wewe una tabia kurukaruka sana. Mimi leo nina machache ya kusema na wewe. Nitakuwa na maswali ambayo yatahitaji majibu ndani yake. Kwanza mimi nataka kujua hivi mimi nina nafasi gani kwako? Sasa unajua kila kitu kwa jamani, lakini sasa kwa nini mimi ninapopata nafasi ya kukushauri wewe hutaki kunisikiliza? Kwa nini? Unajua mimi sijakuelewa mpaka sasa hivi. Ushanielewa? Na isitoshe kwamba sijui hata nifanye nini. Mimi nikajua labda utaongea mambo ya maana. Kumbe unaongea mambo hayo. Sasa ifika tu tuambiane kweli. Sasa kama mimi nitashindwa kushauri, unajua imefika hatua mpaka dada yako ananishusha. Yaani ananishusha na mimi sina thamani, sina akili kwa sababu yako. Mimi nakueleza vitu vya msingi, hutaki kunielewa. Sasa kuna sababu gani mimi kuwa rafiki yako? Hebu jaribu kufikiria. Wewe unaoa kila siku unaoa. Unaoa leo siku mbili tatu, wiki mbili tatu, mke anakufa. Haushtuki. Lakini ukiangalia ni kweli. Wewe lini utaenjoy wewe na ndoa yako, wewe na familia yako? Lini? Lakini ukiangalia ni kweli. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa. Nahitaji familia yangu. Ndio. Lakini mimi sielewi kitu chochote ambacho kinachoendelea, unafikiri? Tatizo moja. Wewe. Wewe mwoga sana. Lakini mimi najua chimbo. Chimbo zote mimi nazijua. Mbona sikuelewi? Naomba nisikilize. Tujue tunafanyaje, maana nashindwa hata nielewe vipi yani. Hilo la kujua tunafanyaje sio wewe. Sio. Ndio kama hivyo. Mponye mbwa wewe. Eh? Unaweza kuolewa na mpenzi wangu wewe? Eto, naolewa mimi wewe. Hebu mwangalie kwanza. Ili. Unaweza kuolewa na mpenzi wangu wewe? Mwangalie na wewe. Kesho unafua nguo zangu, umenisikia? Wewe. Kesho utafua pumbavu wewe. Uangalie kwanza ni haya. Huu ndo umefika, mtaisoma namba. Nachezea sisi nyi. Biarusi. Na wewe. Mamba.
Ndiyo. Mkuja, eh? Mke wako amenipiga. Nimempigia. Ndiyo, najua mzee wangu. Najua mzee wangu. Najua tatizo nini mzee wangu. Yule halelewi maisha ya hapa kijijini. Ni mimi ndio mwenyewe hapa kwenye kizima. Nani mbabu mwingine hapa na ndio. Kono hakuna mzee. Mke wangu anateseka. Na kuomba mzee. Haya, ramba miguu yangu hii mchafu. Lakini binamu piga kisu. Niko tayari. Yebusu. Niko tayari mzee. Abusu. Niko tayari. Abusu, abusu. Mimi ndio mfalme hapa kijijini. Nao. Urudishe huko. Na urudi na urudisha. Mamba. Una bahati sana. Ilikuwa nigeuze nyani. Nitakugeuza nyani wa kijiji. Lakini una uhakika kwamba mke wangu atapona? Sasa mke wako kwa nyumbani atakuwa amepona. Utamkuta amepona na anapika ugali. Ukifika wewe mshike mkono kumshikisha hivi mara saba. Mara saba. Ukifanya hivi mara saba basi. Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru, nashukuru mzee wangu. Nakushukuru sana mzee wangu. Ane dae. Mwambie mtu akuchezee. Niondoke. Nenda. Nenda. Niondoke. Nenda kwenye nini hapa? Ah, mimi natoka mzee wangu. Ninjo wazee hapa mjini. Sisi ndio wenyewe hapa mjini. Nani? Mimi ndio kiboko, kuna mwingine. The king. Sisi tumekuja hapa, tuna matatizo sana. Na tunaamini kwamba wewe ndio unaweza kutusaidia. Rafiki yangu ana matatizo sana. Mimi mtoto wa mimi naomba niwaambie ni kitu kimoja. Ndiyo. Utabibu wangu unafanya tofauti kidogo. Kabla bado mjengia katika kiringe changu, usiku wa jana wa kuamkia leo nimeshaoteshwa kwamba kesho tukunde watu fulani, tatizo lao ni tatizo fulani, na suluhisho wake ni kitu fulani. Sawa sawa. Ndani ndani la. Lakini kwa kweli naomba niwaambie ni kitu kimoja, ndugu zangu. Tatizo hili ni kubwa. Tena kubwa sana. Ndiyo. Asa. Asa wewe, usipoangalia maisha yako yote yatakurudikia hapa. Ndio Kasimu, wewe ndio mwenye matatizo. Lakini mimi naomba kitu kimoja. Endeni mniache. Kuna timu yangu itawasili kesho hapa ingawa haipo. Sasa. Endapo itafika kesho hapa, sisi kuna kazi kubwa tutaifanya. Kwa sababu ndio. Kibendege shughuli ya kitu. Sawa, sawa. Kibendege. Sawa, asante sana. Ah, asante mama na kutegemea sana. Msijali, kile kitu kitakuwa sawa. Nimechoka. Mbali kweli. Tebala, mimi nyumba za watu, majumba ya ovyo kwa ovyo na chaa. Mke wangu wa Shabuko, wapi tena na mabegi? Naondoka nyumbani kwetu. Nyumbani wapi wakati nyumbani kwako ndio hapa? Unaenda nyumbani wapi? Sikiza nikwambie. Mimi nimechoka kuoga. Mtaa wenu uso mzuri, watu wanalogana logana tu wanalogana logana tu. Mimi mitaa Kiswahili siwezi kukaa. Bwana ondoke. Sikiliza mke wangu. Kwa hiyo wewe unakimbia hapa kwa ajili ya kumuogopa yule mzee au unakimbia kwa ajili ya kuogopa watu? Namkimbia yule mchawi kwa sababu mimi mwenyewe ninajijua nina mdomo. Mtu akinichokoza mimi kuvumilia siwezi, uvumilivu sina. Vuzumivu kwanza kwangu mimi zero. Bwana ondoke. Mchawi akimbii mke wangu, mchawi akimbii. Kazi yote niliyoifanya ya kwenda kuomba samani kwa yule mzee mpaka mguu umepona. Kuna jingine tena jamani. Hebu shusha kwanza hili. Shusha kwanza hili begi, shusha. Nakuomba mke wangu, shusha hili begi. Bwana mbona unje mimi hivi mimi kwa lazima. Mke wangu nakuomba. Kiza nikwambie, kama unataka kijiji hichi nakijua mimi mke wangu. Nisikilize kwanza acha tatalika. Kama unataka uishi na mimi, basi utafute nyumba sehemu nyingine, sio hapa. Lakini sio ghafla. Tutapanga, tutakaa, lakini tukae kwanza turudi nyumbani. Sawa. Sisi shika. Hey! Hey! Ule mani kuogelea.
waganga Nikite nawe, nituma kile mchanga Ujibite kule kilingeni, daile ni waganga Nikite nawe, nituma kile mchanga Ujibite kule kilingeni, daile ni waganga Nikite nawe, nituma kile mchanga I had to move.
Salamu alaikum wanadamu. Nadhani leo ndo ile siku yote tulikuwa tunaisubiria. Naam. Tena kwa hamu kubwa sana. Ndio bwana. Kila siku naongea na nitazidi kuongea kwamba kila chenye mwanzo kina mwisho. Leo ndo mwisho wake mzee umefika. Leo mwisho wake umefika. Ndio. La kuvunda harina ubani. La kuvunda harina ubani. Harina ubani. Lakini mganga, huyu si achomwe moto tu huyu. Ndio, achomwe moto kisha tutesa sana mimi mwanangu kamuoa huyu. Achomwe moto kwa mimi sikubali. Mimi kanilaza chooni huyu mwaka. Tusikilizaneni, tusikilizaneni. Huyu mtu dawa yake ipo. Tena dawa nzuri katika zile dawa nzuri ulimwenguni kwa watu kama hawa. Sasa basi mzee. Kuna dawa nitakupa. Lakini kuna mambo haya mawili haya. Mawili. Swadata. Ukitaka uendelee na kazi yako mbaya hii ya sihiri. Jua mshahara wako ni umauti. Sana. Ndio. La sivyo. Kama unaacha nitakupa dawa. Endapo utarudia sitakuwa na lawama na mtu yote katika familia yako. Sawa sawa. Na usimcheleweshe. Apewe. Sasa mzee. Mpaka nyingi. Hiyo ni dawa niloiweka. Kama utaendelea na kazi yako, basi jua kuna kitu kitavuta katika utosi mpaka umauti wako unafika. Ndio. Ndio. Najua uko unajitamba kwamba wewe ndio mkongwe eneo hili. Sasa basi. Kuanzia leo tambua mimi ndio kibembege, sishindwi na kitu. Mimi ndio kibembege. Vizuri sana. Leo kapatikana. Ukiweza yatume wengine. Waone kwanza. Chana zima limekaa pale mjichukuu. I'm gonna get you my head, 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 I'm g